Baba nganga baba. Baba. Acha ni itengeneze. Itengeneze baba. Acha ni isokote. Isokote baba. Bwana yapo inaitwa kinganga hairstyle. Tunasokota madredi. Ya baba nganga, si baba ndio, ndio kabisa. Hii inaitwa rasta bonge. Rasta bonge. Ukifuata ufuata upote. Inaitwa fuata upote, yani kinganga hairstyle. Ni fuata upote. Tumejiajiri wenyewe. Tumejiajiri? Hii ni kazi mbashara. Ni kazi msokoto waji kapata msokota. Kinyanga ya style. Sorry. Yabu nyanyukia kidogo. Nyanyuka kakizi kidogo. Songeza ndosi. Mwana kinganga ya style hiyo. Na ideboresha. Tulia popo. Tulia popo. Uweke baba nganga. Mwana kinganga hiyo. Wananita bingwa baba. Bingwa minganga ya style. Kubaba baki. Sheria namba moja, ukitaka utengeneza kinganga hair style, huu mkono utakuwa uchanue hivi. Alafu kishaweka hapa. Mbona? Alafu unatupa. Sasa wanangu tupo. Tupo hapo. Msituchoke, msituchoke, msitu. Msituchoke. Tunasema na nyie wenetu, msituchoke. Safi. Achana nao baba. Wabonyeze pale wapi. Ukikutana na kinganga hair style, maana yake fuata upotee. Safi.